So Swahili, yeah. Kiswahili. Hapo zamani, hapo zamani Simba alikuwa na watoto ine. Alafu sasa Simba alikuwa na anaogopa kuwacha watoto kwenda kuwinda, ataliwa na fisi nyuma. Sasa bahati mzuri sungura akapita pita karibu hapo karibu, sungura Simba akamwona, akasema, oh rafiki, kuja bana, kuja. Sasa sungura kuja akamwambia, bwana, nitakupa kazi. Wewe kazi yako kuchunga hawa watoto, hapana kupotea. Mimi nakwenda kutafuta nyama kubwa, naleta kwa nyinyi, mnakula na watoto yangu, alafu kazi yangu mimi kuwinda tu, kuleta nyama hapa kwa nyinyi. Alafu sungura akasema, sawa bwana, mimi tafanya kazi hii, tafanya sana, tafanya kabisa. Basi Simba akakubali, akaacha nyumba na watoto yake. Basi yeye Simba akaenda kuwinda sasa. Kuwinda jioni, kuwinda kutoka asubuhi saa sita akaja. Sasa kuja hapa, kumbe sungura hapa nyuma anachukua mtoto ya Simba, anakata naweka kwa moto, naifa tayari, na ngoja mama. Mama anatoka kuwinda na kuja, anasema, umekuja? Sawa. Mama, unataka watoto? Sawa. Kwanza maji. Maji sungura anachua, anampa, anakunywa. Halafu nasema, anachakula. Anachukua ile nyama ya watoto yake, nampa. Halafu Simba nakula. Kumbi nakula mtoto yake. Akili ya sungura. Basi Simba naendelea kwenda kuwinda tena. Sungura anachukua mtoto nyuma, anaweka kwa sufuria, nachemsha. Halafu naifa naweka. Alafu sungura nani Simba kurudi, sungura anampa maji na nyama na chakula. Hiyo ni mtoto ya Simba. Akamaliza yote ine. Alipo maliza sasa sungura nani Simba akasema, sasa nataka kunyonyesha watoto. Kunyonyesha, sungura akasema, sawa, nitaleta ndani, iko wako. Sasa sungura anaingia ndani, kumbe amebakisha mtoto mmoja. Anachukua, anamletea. Sasa anachukua, anasema kweli. Ananyonyesha. Anasema, tayari, leta ingine. Anaingia, anangoja kidogo, analeta ile. Anasema, hiko hapa. Anachukua, ananyonyesha tena. Ananyonya kidogo, anasema, hii inashiba sana. Si mimi nampa chakula mingi, mimi nakuambia, hawa watoto nashiba. Wewe wacha hii kazi yangu, wewe nampa mimi. Basi akasema sawa, lakini leta tu mimi na wapa chakula yangu mimi kwa mwili yangu. Sasa akasema sawa, akasema leta bado tatu. Sungura anaingia na nyamaza kidogo, narudi nampa ile. Alafu ananyonya, si ameshiba, anaingia tena, analeta ile. Akasema sawa, anapenda kuwinda, nawinda tena. Saa sita amekuja, akakuta ameshamaliza. Ile mtoto amechukua, akakata tena, akachemsha, anangoja mama. Mama anakuja, akampa maji na ile chakula. Mama anamaliza chakula na maji, mama anashituka. Sema, kwa nini roho yangu bado kufurahi? Bado watoto kuja kucheza cheza kama zamani, sioni hapa karibu yangu. Nalala namna gani? Usingizi gani hii? Mimi taangalia. Watakula huko ndani maziwa bwana leo. Na mimi talala tapumzika. Sasa akasema sawa, ingia tu. Na Simba kuingia, sungura anatoka na kimbia. Sasa Simba anaingia na kuta watoto hamuna kutoka, naona sungura anafanya hivi na kimbia. Nakimbia sasa nafugusana. Karibu kukuta, naingia kwa shimo. Sasa naingia kwa shimo hii,
huko iko dirisha, sungura anatoka na dirisha hii. Simba anakuja hapa, naanza kufanya, kufukua, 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 anataka kuona simba. Naingia hapa hapa sungura, hapa hapa, na amekula watoto yangu, yote. Hapa hapa inaingia, paka mimi tapata tu. Halafu, sungura akatoka, akazunguka tena, akapita hapa, amekwenda kugeuka, akachukua koti kubwa, akafaa. Na mkuki na kisu akazunguka akapita hapa. Bwana, unafanya nini hapa? Akasema, nani wewe? Nasema, mimi. Bwana, hapa iko kitu yangu bwana natafuta. Natafuta nini? Sungura bwana. Kumbe yeye ni sungura amekwenda kufaa nguo. Nasema, natafuta mingi hapa, amemaliza watoto yangu bwana. Akasema sawa, ngoja mimi tasaidia, tasaidia kutafuta. Akatoa shati kubwa, akaweka, akaweka mbali. Sasa akaingia, akaanza kufukua sungura. Sungura anafukua. Akasema, angalia wewe mahali mimi natupa udongo nyuma. Ataweza kukimbia. Ninaweza kufanya hivi yeye natoka na udongo. Basi simba naangalia sana mahali udongo naanguka, naangalia sana mahali udongo naanguka. Sungura anafanya maarifa, natoa nywele, naweka hapa. Naweka kwa shimo, anasema, ala, unaona nywele hii? Hii nini hii? Iko nywele bwana, mimi nimekaribia kupata. Sasa sungura, nani simba akasema, ngoja nione. Alipoona nywele akasema, ndio, tumekaribia kupata. Ondoka mimi mtu kubwa ni toe sawasawa nichukue. Iko hapa karibu. Sungura anaondoka. Nachukua koti nafaa tena. Nachukua mkoki na kitu. Ile sime kali. Nasema sasa simba anaingia nafukua paka nafika hapa. Basi sungura anasema mimi takata tu. Kata hapa mgongo na kata kabisa. Basi nashindwa kutoka. Naweka mkuki, nachoma, nakatakata paka nakufa. Sungura naondoka, nakwenda, na hadithi, nakwisha. Okay? Nakwisha.